Naam, mkutano mkubwa wa kuombea taifa uliojumuisha Wakristo wa madhehebu mbalimbali, wananchi wa Nakuru na wale wa kutoka nje ya kaunti hii umefikia kilele leo katika uga wa michezo wa Afuraha mjini Nakuru. Mkutano huo uliandaliwa na huduma ya kimataifa ya mwili wa Kristo, yani MBCI na Global Spheres International. Maelfu ya Wakenya waliweza kujitokeza kuhudhuria siku tatu za maombi ya nguvu, huku akihudumiwa na mtumishi wa Mungu kutoka nchi ya Nigeria, Mtume Emmanuel Kure. I have taken pains to release this gift, to teach it thoroughly, so that you understand when God says he gave them an ark to carry them. He made a covenant by day and by night with them. He made a covenant that made nature. It was after this kind of covenant that the cloud was there in the day. There was help by day, there was help by night. And he took them into Canaan, to a land full of milk and honey, brought them into their rest. Naam, ni katika mkutano wa injili ambao umekuwa hapa kwa siku nne ambazo zimepita, uwanja wa Afuraha Stadium. Mitume, manabii kutoka maeneo mbali ya Afrika wamenena mazuri kuhusu mji wa Kenya, na hasa katika msimu ambao tunaingia wa uchaguzi, bila kusahau ni wakati ambao wengi wasiwasi huwa mwingi sana. Lakini watumishi wa Mungu, Mtume Emmanuel kutoka Nigeria, Apostle John Kimani William kutoka hapa nchini Kenya, katika huduma ya MBCI kwa ushirikiano na Global Spheres, na bila kusahau Nakuru Church elders, wachungaji wote kwa pamoja wameshikana kwa kauli moja kwamba tunapoingia katika msimu huu wa uchaguzi tuingie katika hali inayostahili. Ni jambo la kufurahisha sana, hasa katika kaunti ya Nakuru, kwamba tumepata mkutano kama huu. Manabii wameshuka, watumishi wa Mungu wamekuja ili tukaweza kwa pamoja kuomba Mungu akabadilisha hali yetu. Na nikiweza kunukuu baadhi ya mambo ambayo mtumishi wa Mungu amenena, ni kwamba lazima kama Mkristo tusimame na kauli moja, kama uko upande wa Mungu ubaki upande wa Mungu, ili hatima yako na pia maagano ambayo Mungu aliweka alipomtuma Yesu Kristo msalabani yakaweza kutimia. Ningependa kidogo tupate mahojiano mawili matatu na baadhi ya wale ambao walihusika katika mpango huu, ili tukaweza kufahamu vema sana tuelekea wapi na hali imekuwa namna gani. Niko na mwenzangu mchungaji Chris. Mchungaji Chris, tufahamishe kwamba mkutano huu umekuwa namna gani, mambo yamekuwa namna gani, na sasa hapa tupo tuelekea wapi? Okay, asante sana. Mkutano umekuwa wa baraka sana, haswa kwa taifa letu na kwa mji, kwa sababu huu mkutano umehusisha madhehebu tofauti, Elders Council, wachungaji, Pastors Fellowship na MBCI na Global Spheres, ambao ni mwili wa Kristo pia unayeshikia hata taifa la lote na Afrika. So tunameona ushindi mkuu kwa sababu kupitia huu mwito ni taifa mzima limefunguliwa. Na hiyo ndio wajibu moja ilikuwa ya huu mkutano, na pia wajibu wa wachungaji na watumishi wa Mungu kushirikiana pamoja na kuona ya kwamba katika ule Mungu wa kiroho ya kwamba mambo makuu yameweza kufunguliwa na taifa kwa jumla imeweza kufunguliwa.